Wadau wa sekta ya afya wamewataka wazee wa jamii kuwa mstari wa mbele katika kupambana na vita dhidi ya gonjwa la ukimwi ama ukipenda gonjwa na virusi vya ukimwi, wakisema kwamba wazee hao wana mchango mkubwa katika kutoa hamasisho. Kulingana na waziri wa afya kaunti ya Kiambu, Dr. Elias Maina, vifo vinavyotokana na virusi vya HIV katika kaunti hiyo vimepungua kutokana na mipango ya kuwahamasisha jamii ama kuihamasisha jamii uchunguzi wa virusi hivyo na pia ongezeko la idadi ya vituo vya upimaji. Kulingana na Daktari Manish Kala, ambaye ni mkurugenzi wa hospitali ya Life Care ambayo ni ya kibinafsi iliyoko kaunti ya Meru, wazee wa jamii wanapaswa kuhamasisha jamii kujua hali yao kuhusiana na maradhi ya ukimwi mara kwa mara. Where all those community leaders to come forward, join hands with us, and we are ready to drive this AIDS Go Away campaign. Daktari Manish alipongeza serikali kwa juhudi zake za kukabiliana na virusi vya HIV. Take the help of the hospitals, let it be private or the government. We are having a very good number of students who are supporting us for this noble cause as well. Utafiti inaonyesha kuwa maambukizi ya virusi vya HIV katika kaunti ya Kiambu yamepungua kutoka 2.8% mwaka 2022 hadi 2.1%. Daktari Elias Maina, ambaye ni mkuu wa idara ya afya katika kaunti ya Kiambu, anasema kuwa idadi ya vifo vinavyotokana na virusi vya HIV vimepungua kutoka 663 katika mwaka wa 2021 hadi 502 katika mwaka wa 2022. Hii ikitokana na kampeni za uhamasisho na ongezeko la vituo vya upimaji. New infections are becoming less and less and less. This is a very great improvement, and we are hoping that moving forward we are going to make Kiambu HIV negative. Viongozi wa kijamii wanasema dhulma za kijinsia, hasa kwa watu waliambukizwa virusi vya HIV, ni changamoto kubwa katika kukabiliana na janga hilo. Tunauliza kila mtu ambaye anasikia amefinyiliwa ajitokeze na tuweze kumsaidia ili apate haki yake, kwa sababu ni laiti ya kila mtu kukaa na maisha yake. Hakuna mwenye anafaa kudhurumu mwingine. Doreen Arange, Darubini Weekendi.